Tata Kang'ethe na Masai, amwezi acha kusumbua. Ai, nani? Sisi tuliacha. Tuli hapana. Ama wewe wote tunasoma dogo. Ati mnasoma, na mimi naona mmeshika vitabu mpya. Kang'ethe, nanjuu merundi tena na kwanza na nanjuu shikangi kitambu ukienda nyumbani. Wa? Siku shika juu niliziacha shule. Yaani kinjana uko na confidence ukisema unawachanga vitabu kwa shule. Eh? Kwani tunaendanga nyumbani kupumzika ama kusoma? Sasa kusema ukweli, unaenda kupumzika nini nyumbani? Akili mwalimu. Unapumzisha akili ngani na hauna? Na huyu ni nani anakunja shuleni na areso? Ni mgeni, anaitwa Masai. Mgeni mngani anakunja siku ya kufunga shule? Wewe kinjana umetoka wapi? Roma umetoka Kajiado mzee. Nani unaitwa mzee kinjana? Na kwanza unaitwa nani wewe? Aka dana. Kinjana umetoka Kanjando kukunja ndai shule Nairobi. Ama uko na gari? Tari mwalimu niko na gari. Ati uko na gari? Iko wapi? Gari yangu ni miguu. Nilitoka hapa saa 10 kamili. Ninafika Kajiado saa 11. Kutoka Nairobi hadi Kajiado na 10 minutes. Hiyo sasa, hiyo ni shinda yako kinjana. Arafu, nani anaingianga shule leo siku ya kufunga? Kuna mwingine bado na ni mgeni anaitwa Luka. Kinjana, kwa nini unaingia shule reti? Mwalimu, nimekutana na Anjali yenye zinjawei ya Rezuana na maja yangu. Ngani? Anjali ngani? Anjali ngani yu njawei yonekana? Rezi, nende, kuna njia imembondana na ngali Rezi Kenya Power. We, mwana Rezi kumbondana. Na shindi imetokea wapi? Nini, Ketsumu. Ketsumu, mwalimu. Ate Ketsumu? Kizumu, nasi umetoka tu hapa Machagos. Aya, arakicha, tuende chini. Tuende chini haraka. Ai, mwalimu nanipinga makalio na haipai. Pita ugae. Pita ugae haraka bwana. Na wewe Kang'ethe na Masai, acha nisikie mmoja wenu amesumbua. Na nikikupata, utanjua mbona ndawa ya kichwa na wekongo kwa tumbo. Mnanjua njana tulikula Erezu kuku. Chicken mana, tulikula kuku. Acha. Nde. Ukikula kuku lazima tujue. Kwani ujui mwewe inakulanga kuku daily na uwa ipost? Ai, kwani uko na hadi namba ya mwewe? Na mnanjua, ukikata nyanya tatu, Erezi 3 kwa tukuma. Inarezi kama nyama. Ai, hata moja iko sawa. Bora ikuwe karibu kuharibika. Sio buri uko na meno mingi kuliko mpesa balansi yako. Guys, na mnanjua tuliamia huku Ilobi, huku na Ilobi. Nairobi gani na unaishi kwa nti yako? Hata naomba wangushe TV upewe fea urudi ushago. Wase, mnajua ukiwa mwanaume na ukosea force hiyo ni ulemavu. We babako wako nazo.